wale ambao wanasema bado hawajajipanga hawawezi kupata 100,000, tunawakaribisha. Unaruhusiwa kulipa kuanzia 25,000 na kuendelea kuweza kushika ofa. Kila jike ila idadi ya sungura unayemhitaji, kama unahitaji sungura 10 baadaye uje kuanza nao, basi unaweza kulipa 250,000 sasa hivi kama kushika ofa. Lakini pia kama unahitaji majike mawili na dume, unaweza kulipa kuanzia 25,000 kuendelea ili uweze kuingizwa kwenye ofa. Tumepata watu wengi wamechangamkia fursa, lakini kuna watu wengine ambao wanasema ile yao inaweza kachelewa. Basi tumewaambia wanaweza kulipa kuanzia 25,000 kuendelea ili waweze kuingia kwenye ofa. Karibuni sana SAORE Company Limited. Wakati tukisherehekea kiadhimisha miaka 5 ya kampuni ya SAORE, basi ni fursa kwa Watanzania wote kuweza kunufaika, na wote tuweze kutajirika kwa pamoja. SAORE Company Limited.